basta. Mambo? Poa. Samani kidogo. Bila samani. Unachokitaka mimi nakijua. Ah, nisikilize sasa. Hamna hata chaja kusikiliza. Mimi sijaolewa, niko single, yani sijakutana na mwanaume hata siku moja, wewe tu. Lakini? Hakuna cha lakini. Mimi unachokitaka mimi nishakijua. Afu mimi niko tayari. Sio unaona kijua hiki tu tukapumzike. Nisikilize. Hakuna bwana, mimi mwenzio niko single, sina mume, sina mtoto, yani sina chochote wewe tu. Hakuna mimi nishakuelewa. Punguza pressure. Yaani mimi nisikilize, ngoja nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mimi niko tayari kivyo vyote vile unavyotaka. Chochote yani unachokitaka. Sikiliza, mbona nikaomba mbishi? Mimi chochote unachokitaka mimi nakupa. Yaani wewe unajua mimi niko single, sijaolewa, sina hata mtoto. Mimi nilikuwa na shida ya buku. Naenda Kariakoo, nataka nauli. Nisaidie. Kwa hiyo unaona mimi mgawa misaada? Kwanza mimi mke wa mtu, achana na mimi. Kumbwa buku ushakuwa mke wa mtu tena? Manake hapo kwanza ncheke.